Stand by and action. Hold. Aya mai. Story za anza Mr. kusikia hapa. Sasa nikisema action muna perform na mkuwe na uhai na sauti nzuri vizuri. Maana mnanungunika hapa muongee. Acha ile mimi haya maisha si ya furahi. Wewe si utoe hiyo simu huko. Wewe unajua kwa flight mu. Wewe simtokeni hapo. Tusikoroga nini hapa. Nataka muongee vinyi mnaongea mkiwa mko kwa set. Sawa? Action. Hold. Papa Igwe, sauti yako iko chini sana. Ongea na sauti vizuri. Ngano nini sasa? Ongea vizuri. Action. Nenda uende kabisa. Na mimi ni madwaja mtukui nguo. Aure njoo pige CEO. Aure. Nikisema action, wewe ndo unaongea. Nasema nini? Usiwaambie mimi nisema. Wewe unamwambia Temi. Ingekuwa vyema kama utawasikiliza tujue kilichowaleta kwanza hapo. Alafu tunaendelea. Kore, kore. Action. Sasa, eh? Action. Yeah. Anaenda hivi. Hizo ni za kitendawili. Eh. Unaona kitumbo hiki. Hai, kitumbo ina shida. Okay. Wacha hata nikati simu kwanza. Hiyo simu haina shida, siyono. Sawa, nataka nianze upya. Kulia. Baba mtoto amefika hata ushughulike. Hemu rudi hapa Shakila. So mama amefika. Haya, stand by and tunaanza na Kaure. Angalia. Angalia huko. Angalia huko. And action. Naomba utusikilize kwa makini sana. Tena vizuri. Sisi tuko. Endelea. Kama utakubali ombi letu. Action. Eh, ndakana mnongoneze lakini pili hapo sionekane. Have you drinking bang? Haya, twende tuanzeni mwanzo. Tuanza mwanzo. Mwanzo. Ukore. So who are we here? From here to. Ni nyinyi wawili nini? Me and Now. Haya, stand by. Hai. Hey, kwata kapa. Kimya. Hata kama mtasimama basi. Hey, lakini hawa nalisonga mbele. Ifinikeni. Simia. Haya, mbele buseti. Jamani, sasa najua mko busy na mimi kwa shanza kurekodi. Kwa shanza kurekodi mazi. Stand by. Mimi si babaishi na mavazi. Lakini yule ni hemu rudi hapa. Babaishi na mavazi bana. Kaa kwa seti hapo. Ehe, haya twende. Kiko kwa set. Action. Stand by. Ulimwambia kaka wakati alipaka na nisi ya kijijini. Mimi nashaka kuwa na ngoja hiyo mimi. Hiyo ilipa kushtuka. Kaka. Ulisema wakati alipaka na msichana wa kijijini. Baadaye kama. Sasa ndo sasa hii useme. Hebu rudi hapa. Rudi hapa hivi. Hiyo ndio mamalizia. Alafu nikisema action unarudi ndo wewe mbandike. Stand by and action. Sasa wacheni. Wewe ndo unaanza. Ngoje. Hmm? Sasa kama hawa wanagombana ndio mimi naongea. Eh, lakini si sahi. Mnaanza mwanzo. I know. Sasa hii anatoka. Hawa waonekani wata. Hii yaonwe hiyo, hata mimi sioni. Eh, wewe ni 1 2 3. Stand up.
Simama mzee. Ndo nakwambia exit sababu gani? Exit ni venye mtatoka sasa. Exit ni venye mtatoka. Shuti ni opati ya mwisho sasa mpaka vile mtatoka nyote. Ndo nikija hapo ni shuti. Asa. Waje naona ndefu. Asa. Kwani hakuwaona? Yeye Mombasa ulimbona uko umeiacha. Sasa umeisema si sawa. Sasa mshangaa sasa. Ipige. Ni hapo sasa. Ni hapo hapo. Ana kama ipata uko umeiacha kabisa. Eh, baby. Haya, ndunge hii. Yuko sawa? Sisi ni mkeni wa mavazi. Action. Ndunge hiyo. Mnyamaze. Mtemi. Na loko kazi. Kazi. Angalia mimi. Utageuka hii. Ufanye kugeuka kabisa yani usijeuze kichwa peke yake. Eh, mwili mzima. Mwili mzima. Eh. Hivi. Alafu rudi hivi. Ah, omkoroga naye. Amegeukia pale mimi nimuona. Alikuwa hivi akageuka hivi. Aligeuka hivi kweli. Singa hivyo. Haya. Usigeuke hivi. Geuka hivi. Unageuka hivi. Eh. Alafu na. Ndio nigeuke hivi. Alafu sasa ndo nabaki na huyu. Have you understood? Hande stundi. Ah, twende action. Action. Sisi nimemaliza. Tena ukamuonyesha. Wewe umekuja umekaa hivi. Si nimemuonyesha nimemaliza. Haina shida. Mimi ni mchemi tena mimi. Na vijana wa hapa hapa kijijini. Ndiposa wakiwa sorry. Endelea, endelea, endelea. Action. Mhm. Juma. Yes. Aya toka toka. Alafu wewe usikae nyuma sana. Umekaa nyuma sana. Hapa kabisa. Unajua wewe ni mwanajeshi. Ni mnongono, huu ni mnongono. Yes, afande. Yes, afande. Simwambie yes ataregelea. Haya, take 2. Haya. Sai, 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 s